Hakika Mwenyezi Mungu ameumba viumbe, mimea na wanyama. Lakini kwenye kila kiumbe alichokiumba kuna mambo mengi ya ajabu ambayo yamekuwa yakijitokeza. Huyu ni binadamu mwenye sura mbili kuwahi kutokea kwenye dunia. Jina lake ni Edward Modrick. Ni vigumu kuamini, Edward Modrick ni Mwingereza mashuhuri wa karne ya 19 ambaye alijinyakulia tuzo ya Nobel. Modrick alitokea kwenye ukoo mashuhuri wenye hadhi kubwa nchini humo, alitambulishwa zaidi kwa sura zake mbili. Moja ikiwa kwenye uso wake wa kawaida na nyingine kwenye uso wa nyuma, kwenye kisogo. Cha kusangaza, inasemekana kuwa sura yake ya kisogoni haikuweza kula wala kuongea chochote, na hata akijaribu kuongea maneno yalikuwa hayasikiki. Inasadikika sura yake ya nyuma muda mwingine ilikuwa ikimfariji kwa kuimba wimbo, na muda mwingine kwenye huzuni ilikuwa ikimbembeleza. Hakuna aliyethibitisha hili, lakini maneno hayo yalikuwa yakiongelewa na Edward Modrick mwenyewe. Edward Modrick alizaliwa Uingereza. Alizaliwa mwaka 1887 akiwa na sura mbili. Moja ya kawaida, nyingine ilikuwa kisogoni mwake. Sura hiyo ilikuwa haiwezi kuona, haiwezi kula wala kuongea kwa sauti, isipokuwa ilikuwa ikitabasamu pale ilipokuwa na furaha na kulia pale alipokuwa na huzuni. Hakika sura hii ilikuwa ni sura ya ajabu sana. Madaktari walishindwa kugundua nini cha kufanya, lakini mwenyewe alitaka wamfanyie upasuaji wa kumuondoa, kitendo ambacho kilikuwa kigumu sana kwao. Madaktari walishindwa kumfanyia upasuaji. Ilisadikika kwamba kama madaktari wangeiondoa sura hiyo iliyo kisogoni mwa Edward Modrick, basi Edward Modrick angepoteza maisha. Na Edward Modrick mwenyewe alilazimisha madaktari wamfanyie upasuaji, lakini serikali ya Uingereza, familia yake pamoja na watu waliomfahamu walimsii Edward Modrick asifanye hivyo. Hospitali kadhaa zilikataa kumpokea Edward Modrick kwa kufanya operation hiyo. Mwenyewe alikuwa akisema kuna nyakati za usiku sura hiyo ilikuwa kimnongoneza maneno ambayo mtu anaweza kuongea akiwa kuzimu tu. Hakika lilikuwa ni jambo la kutisha mno. Mwaka 1910 Edward Modrick alifariki dunia. Ilikuwa ni kifo cha kusikitisha mno, kwani inasemekana kuwa Edward Modrick aliondoa maisha yake. Hii ni historia iliyobaki duniani na kila mtu anamkumbuka Modrick, kwani alikuwa ni mtu mwenye huzuni mno. Basi hiyo ndio ilikuwa historia ya Edward Modrick. Bye bye kwa sasa, mpaka wakati mwingine. Usiache kusubscribe.